right, ichi na nasuma jii studio Mr. Waka Waka Njuro Bakery. Wewe ni mtaalamu ambaye anakupatia latest single pamoja na series za aina zote. Anakupatia huduma safi ya Airtel Money, M-Pesa, Tigo Pesa. Hakika ni mtaalamu Suma G, Mr. Waka Waka, the new boss in town. Yaani kama nilivyokuambia, single movie pamoja na series za aina zote. Vigongo vipya pale kwake unapata kila wakati. Pia ni muuzaji mzuri wa flash disk, memory card pamoja na USB cable, bila kusahau zile nyaya za deki. Kwake zile zinapatikana zile AV cable. Bila kusahau basi, mtaalamu anatengeneza matangazo ya kompyuta na anatengeneza kompyuta. Yuko pale Njoro Bakery, dadani dukani kwa cheupe. Anaitwa Suma G, Mr. Waka Waka, the new boss in town. Hakika niko na Suma G, Mr. Waka Waka, ndani ya nyumba. Alright, tuende. Alright, mpenzi mtazamaji, tena ndani ya nyumba. Hii ni sauti ya Topman Selector Singano DJ Mtoto Poka. Namba za simu ni 0742-398-492. Hapo nasomeka vyema kabisa ndani ya poroporo ili apatamu kuliko kueleza. Basi kitu kinaitwa The Last Warrior. Haina maelezo mengi sana. Huko tunapoelekea ni Kisanga. Okay. Bwana we, katika kuelekea nafasi ya 57 nikiona mtaalamu Mr. Waka Waka Thuma G, the new boss in town. Bwana we, anapatikana pale Njoro Bakery, darajani dukani kwa cheupe. Huduma safi, huduma bam bam, unazipata pale kwake. Yeah, ndani ya nyumba tena, kama kawize kama dawa, tunasongesha kama kawaida. Yeah, kama kawa masela, kama kawa. Yeah, imeshatoka na inatamba kama kawa. Hii hapa ndo The Last Warrior. Twende kazi. Mzigoni kama kawaida. Topman Selector Singano DJ Mtoto Boka. Alright, tulishia katika swala adhimu kabisa, swala la ndoa. Swala la kuunga undugu baina ya pande mbili. Aje. Ni jinsi tupi mai. Binti hatimaye leo hii ameolewa. Taga. Ndio hivyo anaambiwa, Taga, mke wako huyu hapa bado unakaa mbali nini? Sa. Cheki walipendeza. Chuma. Ai ai. Pigeni vigelegele bana, wamependeza. Si mchezo. Si mambo hayo. Anaambia, msogelee mume wako karibu na wewe. Vipi? Umeogopana kwani, kuna nini? Sumsogelee. Hai. Mtoto wa kiki na yeye anacheka cheka. Ngoja niingie ndani. aibu lazima bana. Kale kaaibu, aibu bado akajekata. Jamaa sasa ngoja niwai bana. Niondoke na kitu yangu. Mke ndo anabebwa kwenye kwa container baba. Wanasindikiza washereheshaji ni wewe. Mwona mambo haya. Alafu mume naye anakuwa upande huku, anashuhudia kwamba mke wake amebebwa, sijui akaja akampeleka sehemu ambayo sio. Mambo haya. Haya. Yampusa bawyo wada lianga arzi. Tunakuja kwa mama yake ambaye ni mama yake na Chiko pamoja na Shifo. Chanshun gui lai. Pamoja na bawyo bailung bulo da renme. Ping ping an an. Okay, pamoja na hayo basi, mama alikuwa katika ibada. Mzee anaingia. Mzee ameingia hapa na hilo hii anapiga magoti. Kumbuka mzee anakaribia kuelekea katika vita. Leo ilibidi apige magoti katika hii miungu ambao wanaiabudu na kuiamini kwa imani yao. Okay. Haya sasa, mtoto wao kike ambaye anaonekana hapo mbele, huyu hapa anauliza, kuna nini? Mbona unafanya usafi? Aambia kesho kutwa tunaelekea jeshini. Tunaingia katika vita, kwa hiyo tunaandaa maandalizi ya kuelekea katika eneo la tukio. Kuna vita kubwa sana mbele yetu. Mtoto wa kike amesikia habari hizi. Sema ina maana kwamba wanaondoka kweli? Haya, huku nyumbani sasa.
把我当做你的妻。Anaambia Ada, nikushukuru sana, umekuwa ni mwanamke wa pekee wa kuweza kunililea familia yangu na kunitunzia heshima yangu. Amen, nakumbuka wakati ule tunakutana mimi na wewe, ulikuwa katika matatizo ukiwa na mwanao. Amen, nakumbuka ni takriban miaka 20 na iliyopita. Wewe ulikuwa na binti yako. Binti sana sikizi habari. Chika usijue. Naambia kusema kweli, Chiko nimemchukulia kama mwanangu. Ijapokuwa sio mwanangu, lakini nimemfanya kama mwanangu. Ambaye unasema ni asante sana kwako kwa kuacha mwanangu, umemchukulia kama mwanao. Na kitu kingine, umeheshimu maamuzi yako ya kuniambia kwamba mimi nitaishi hapa na nitabaki hapo, utaniheshimu kama unavyoheshimu watu wengine. Ambaye ni kweli? Kipindi chote hicho nimeishi na wewe tukiheshimiana pasina kuwa na mahusiano kama watu wanavyodhani. Mtoto wa kike ndo anashangaa, kumbe hamna mahusiano. Ambaye nakumbuka baada ya kumpoteza mke wangu, mtu pekee ambaye alinisaidia kukuza familia yangu, kumkuza binti yangu ni wewe. Kwa hiyo tokea siku hiyo, wewe ulikuwa ni mtu wa kwanza kuweza kunielewa kile kitu ambacho kimenisibu na kuweza kunisaidia vyema. Ni kweli watoto wetu wameishi kama ndugu, wakifahamiana kama kaka na dada, lakini kati yao kuna mahusiano kama vile ambavyo wanadhani ya udugu. Ila cha muhimu ni kwamba hii siri imekaa milele na milele na inazidi kutunzwa. Ambia ni kweli, hii ni siri ya pekee ambayo amna mtu yoyote ambaye anaweza akaitambua zaidi yangu mimi na wewe. Na milele na milele tutatunza siri hii. Hawa watoto waishi kama ndugu. Lakini sasa mtoto wa kike ambaye yuko hapo nje ameshasikia haya mambo. Kwa hiyo mtaalamu ambaye anaitwa Chang Yuang pamoja na mama yake Shifo au mama yake na Chiko, sio kwamba ameoana. Mama anaishigi hapa kama shaman. Shaman nadhani unakuwa unaelewa. Wale wafanya ibada katika matempo. Aya, binti kashasikia kila kitu. Sio naambiwa simwage mchele kwa kuku wengi. Kashasikia kila kitu. Kumbe Chiko sio kaka yake, alafu mambo fulani hivi yalishapitaga. Asa binti baada ya kusikia akawa amepata kama uhuru fulani. Sio unajua tena. Ka. Kama wala. Lakini ghafla anakutana na Chiko, anamwambia kaka, anamwambia tatizo ni nini? Ni sio sha. Ame alikuwa anapita tu. Ni sema mamba, usianzola. Ah, mimi naenda. Tano. Em subiri. Kuna kitu unanificha. Jali la shir. Naomba uniambie. Ka. Kaka. Vela. Chinda meishimu shir. Nimesikia baba na mama wakiongea kwamba. Wakiongea nini? Erin. Em niambie. Haya. Toto wa kiume alipatia ile siri kwamba baba na mama walikuwa wakiongelea kuhusiana na wao hakuna udugu, na yeye ni siri ambayo aliificha siku nyingi sana. Haya, kijana sasa akaja nyumbani kule ambapo anapatikana mzee wake. Huko ndipo anapopatikana mama yake na mtaalamu ambaye anaitwa Chiko. Sasa Chiko anakuja kumwagia mama sera. Mama. Mama, kwa nini umeficha ya mambo muda mrefu? Mama si ndio anashangaa, he? Umejiwaje? Mama akaendelea kugonga gonga hapo, iko busy na ibada. Ame mama, si nakuuliza. Mama akakataa kusema chochote. Mtaalamu Chiko akabidi aelekee kwa mzee mzima. Babake ambaye anamuita baba siku zote, kumbe ni baba mlezi tu, sio baba mzazi. Ndio maana basi leo ameshagundua ukweli, anataka kumwaga sera. Cheki mambo haya. Izaza. Baba wakati huo amekaa zake ametulia. Anasubiria tu muda ufike waelekee ndani ya jeshi
katika eneo la vita. Taalamu amekuja. Kwa nini mmetuficha wakati mwingi hivyo? Eti mzee, mama naye anakuja kusikia anojiri. Silikuwa ni siri. Baba bado amekaa kimya. Mzee abongi chochote, yeye kafunga zake tu. Anamsikiliza kijana atasemaje. Aambia kitu kimoja utakaojua tasu moja ni kwamba sio kila kitu ni cha kumwambia mtu. Shia. Ni kwa sababu moja tu. Unaona hii tempo hapa? Hii ambayo imekaa kama sanduku. Ili njeneza la mke wangu kipendwa. Mke wangu kipenzi alipokufa, nilimuhifadhi katika sanduku hili hapa. Haina maana kwamba nilimzikia nyumbani. Ila wakati wa kwanza baada ya kupoteza maisha, nilimuhifadhi kwanza hapa kabla kumpeleka katika makazi yake ya kudumu. Wewe mtaalamu, kajua mzee sio babake. Inamuuma sana kwa nini alifichwa wakati mrefu, akijua kwamba ndo babake. Sasa mtaalamu aliondoka analia. Ambia kwa nini umefanya hivyo? Miaka yote hiyo unanificha. Kwani usingeniambia ukweli? Kwa nini umenifanyia hivyo? Wewe mtoto jitazame. Mimi ni babako mlezi, hata kama sio babako mzazi. Nimekuhudumia mpaka ukafikia hapo. Uwezi ukanipazia sauti mimi. Tena ukome na ukomae. Umesikia kijana? Hata siku moja usije ukanipazia sauti. Mimi ni babako mlezi eti. Mbavu. Mtaalamu kashachanwa live, kashajua kwamba kumbe babake sio huyu. Alikuwa anajua ndo babake, kumbe sio baba. Huyu ni baba mlezi tu ambaye aliamua kuchukua jukumu la kusaidia basi huyu mtaalamu kulelewa kutokana na matatizo yaliyotokea hapo zamani. Okay. Huko nyumbani kwa wawili ambao wameoana, baba, wamependana, wapendeza mno. Haya. Yaani wana furaha, yaani haisemekani. Ai, emka hapa kwanza baba nani? Kizaza.